Alhamdulillah, mwanamke ni kwanza katika hadithi ya Mtume sana nimekumbuka Sheikh Mrisho, ndio Mtume Muhammad sema katika alama ya kiyama ya ndogo ndogo mwanamke anamsaidia mume kwa business. Shaona sasa kwa zamani hamna hii, ndio katika alamati saa sughra hii. Ya pili, mke kama anauza duka mistrika, hakuna katika fitna kwake, haina shida, lakini mara nyingi itakiwa wanaume umechukua maamuzi ya kuoa wake zao, lazima heshima mwanamke akae nyumba ndani awalee watoto, sio inaingia katika kazi. Wanaume anafanya kazi sema kwa wanaume wengi, na dunia si fitna mizidi sana. Na Allah Ta'ala katika Qur'an anasema waqarna fi buyutikun, tulieni kama ndani ya nyumba zenu. Mwanamke heshima yake kuna kae ndani ya nyumba yake, ndio ni akae na watoto wake amlee, na mume amletea huduma yote. Hii mujibu wa dini yetu wa Islamu. Kila mama na wao mume anatoka na yeye anatoka, later anatoka anafanya kazi sema mbaya, hakuna fitna. Yuko kina mama tubu kama hospitali ya kina mama au madrasa au shule ya kina mama tubu, yani kitu inahusiana kina mama, lakini anafanya kazi ukasema wako wanaume na kina mama, iko ikhtilat. Hii ni katika Uislamu haifai na sharia ya Uislamu imekataa. Hizi mazingira tunaishi, watu mpaka wanashangaa, Sheikh anasema nini huyu, vipi huyu, wewe unaishi wapi? Hii dini yetu Allah Ta'ala amepanga. Hii ina fitna nyingi sana na imetokea mambo mengi sana. Kina mama wanatoka nyumbani wanafanya kazi kwa sehemu ambayo ajanib, na pamoja na wanaume wanaingiliana katika kazi, inaleta matatizo kubwa sana. Hata kama Allah Ta'ala amemlinda mwanamke hajafanya kitu kinyume, lakini kufanya tendo hii yenyewe ni kwa Uislamu ni sio nzuri.